Katika ujumbe huo kwa wekwa wakfu kwa jengo kwa Bwana, dedicating the building to the Lord, wekwa wakfu au kuweka wakfu jengo kwa ajili ya Bwana. Para ya saba anasema, kisha kwa kuwa ni kanisa la Mungu, Mungu alipanga mahali fulani kwa watu hawa kukutana, mahali ambapo kungekuwa na ushirika, kwa sababu Mungu anatamani sana kushirikiana na watu wake na kati ya watu wake. Mungu anapenda ushirika. Na ushirika manake ni kuzungumziana. Unapoketi mnazungumziana, hiyo inaitwa ushirika. Hata wale ambao hawaamini katika ushirika wanaofanya ushirika bila kujua. Mungu anapokupa Roho Mtakatifu, anataka ufanye naye ushirika. Na ushirika huo ni kwa kuzungumziana. Bwana asifiwe sana. Unazungumza na yeye anakujibu. Yeye anazungumza na wewe unamjibu. Ndio inaitwa ushirika. Sasa hii kula mkate na kunywa divai ni mfano wa huo ushirika. Bwana asifiwe sana. Lakini hata hivyo ni lazima tuadhimishe jambo hilo, kwa sababu ni agizo la Bwana tulifanye mpaka Kristo atakaporudi. Kama unaweza ukabatiza watu halafu usifanye ushirika, umekosea. Kwa sababu Mungu aliacha mambo matatu, aliliachia kanisa lifanye mpaka yeye atakaporudi: ubatizo wa maji, halafu kutawadha miguu na meza ya Bwana. Mambo haya matatu ambayo Mungu anatutaka tuyafanye mpaka atakapo rudi. Na hayo mambo ni lazima tuyafanye, kwa sababu anasema, Paulo anasema, fanyeni hivi kila mara kwa ukumbusho. Kwa tukitaka kukumbuka tendo la msalabani, kile Mungu alitufanyia pale Kalvari, tunafanya ushirika ambayo tunaita meza ya Bwana. Kwa hiyo meza ya Bwana ni amri ambayo tunapaswa kuitekeleza mpaka Kristo arudi, mpaka Kristo atakapokuja. Mungu nashukuriwe. Nafikiri mnanielewa vizuri. Kuna mambo ambayo tunajizuilia wenyewe, tunajinyima kwa kutokuelewa. Kwa hiyo meza ya Bwana ni muhimu sana, kwa sababu tunafanya hivyo kwa ukumbusho wake. Kwa hiyo tufanye hivyo kila mara. Sisi hatufanyi ushirika kila Jumapili au kila siji ngapi, hapana. Ila tunafanya meza ya Bwana kila mara, kwa sababu ni agizo la Bwana. Usipofanya ushirika, umevunja agizo la Bwana. Umevunja moja ya sheria. Sasa ujiandae kwenda kumwelezea Mungu nini ulivunja. Sababu yeye aliagiza ufanye, halafu hutaki kufanya, ukaleweka tafsiri yako unayojua mwenyewe. Wewe jiandae na ukae tayari, kwa sababu itabidi uelezee kwa nini hukufanya na kwa nini lozulia wengine wasifanye. Kisha Mungu akamchukua Musa hadi kwenye mlima wa moto, ambapo umeme ulikuwa ukimulika na ngurumo hizo, naye akamuonyesha ni makao ya namna gani au maskani ya namna gani anayotaka kukaa katika nchi. Kwa maana Musa alifanya hema ya duniani kuwa mfano wa ile aliyoiona mbinguni, patakatifu pa patakatifu. Alionyeshwa kwanza kabla kwamba utaijenga hivi hema hiyo, ambayo mimi Mungu ninataka kuja kukaa katikati yenu, niwe pamoja nanyi. Ni mahali ambapo nitakutana na nyinyi, nizungumze na nyinyi tu kama hicho. Kwa hiyo kujenga hema si jambo baya. Sasa Mungu anaishi kati ya watu, anaishi kati ya watu wake. Na kama alivyowaita kutoka Misri, walikuwa watu wa Mungu. Aliwachagua kama taifa, watu wa pekee, kuhani wa kifalme, ukuhani wa kifalme,
Naye aliwachagua watu hawa fulani, lakini muda wote walipokuwa wakiishi Misri na kutawanyika walikuwa watu wa Mungu. Lakini wakati alipowaita watoke walikuwa ni kanisa la Mungu. Kwa sababu neno kanisa linamaanisha kutengwa. Kanisa linamaanisha watu waliotengwa na ulimwengu. Wametengwa, wameitwa, wametoka. Sasa hawezi kuwa na zagazagaa tu, lazima kuwe na utaratibu wa Mungu ambao utakuwa unaeleweka kwa yeye Mungu, ili aweze kukutana nao kila anapohitaji kufanya jambo hili. Kwa hiyo ndio maana Mungu akamwagiza Musa aende akatengeneze hema, inaitwa hema ya kukutania. Mungu nawabariki. Ni hema ya kufanyaje? Ya kukutania. Kwa hiyo hii hapa ni hema ya kukutania. Kukutania nini? Nani? Kanisa. Kwa sababu ili jengo sio kanisa. Kanisa ni watu, najua Kanisa ni watu. Watu walioitwa watoke na wameingia katika Kristo Yesu. Unakuwa Mkristo unapokuwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo unaitwa kutoka ulimwenguni, halafu unakuja, unapata kuhesabiwa haki kwako, unatakaswa vizuri, unapata ubatizo wa Roho Mtakatifu, halafu unaingia katika kanisa. Kanisa ni Kristo, ule mwili. Kwa hiyo hapa ni hema ya mahali pa kukutania kanisa. Watu ambao tayari wako katika Kristo Yesu. Hapa ili aliwezi kuwa kanisa. Tukitoka hapa, tukifunga milango, panya wanaingia. Kwa hiyo haiwezekani kanisa la Mungu lichezwe na panya. Lakini hili ni jengo la kanisa. Nafikiri unanielewa ninavyotofautisha. Kwa hiyo jengo hili sio kanisa. Ni hema, ni nyumba ya kukutania kanisa. Kanisa ni watu. Kanisa ni ndugu na dada. Kanisa ni wanaume na wanawake. Ndio kanisa. Watu walioitwa watoke. Tumeitwa kutoka ulimwenguni, tumeitwa kutoka duniani, tukayaacha mambo ya dunia, mambo ya ulimwengu tukayaacha. Sasa tukaenda tukamfuata Kristo. Kristo. Mungu nashukuriwe. Mungu nashukuriwe. Sasa nitasoma tena bado mbele kidogo. Na wakati Israeli hatimaye walikuwa umetengeneza mahali pamoja ambapo wote wangeweza kukaa humo. Kama hiyo. Kwamba watu wote tunaweza kuja kukaa humo ndani, si ndio? Ehe. Wakafika mahali pa kukutana na Mungu chini ya ushirika wa ile damu. Ndipo wakaanza kuimba kwa furaha. Hapo unapaswa uimbe kwa? Unapaswa uimbe kwa furaha. Hapa ni mahali pametengenezwa kwa ajili ya sisi waabuduo kuja kukutanika pamoja. Ili tuimbe kwa nini? Kwa furaha. Unasikia hiyo? Hapa tunakuja watu ambao tuko chini ya damu tayari. Damu ya Yesu Kristo imetusafisha. Damu hiyo imetukomboa. Kwa hiyo sisi tunakuja tukiwa chini ya damu ya mwanakondoo wa Mungu, tukija kukusanyika pamoja ili tufanye ushirika mmoja kwa mwingine. Kwa hiyo hili ni jengo ambalo tunapaswa kuliheshimu sana. Mungu nawabariki. Ni mahali ambapo waliokombolewa wanakuja kukutanika pamoja. Asante sana. Ndio maana unaona mahali hapa kuna karama nyingi zinazuka. Kwa mfano waimbaji hawa ni karama. Wapiga vyombo ni karama zile. Wapi? Kwenye nyumba hiyo. Sasa anasema wali kuimba ili wapate, wakaanza kuimba kwa furaha. Wanaanza kucheza kinubi. Wakaanza kucheza kinubi. Walimsifu Mungu kwa moyo mmoja mpaka ikasikika kama sauti moja ya kuimba. Yaani tukiwa katika moyo mmoja tukiimba inakuwa kama ni sauti moja. Mungu anaposikiliza kule mbinguni anasikiliza kama sauti moja tu ya kuimba. Tunakuja tukiwa katika moyo mmoja. Nia moja. Mungu mmoja. Imani moja. Ubatizo mmoja. Huu ubatizo sio ubatizo wa maji. Huu ambao ni ubatizo mmoja
sio ubatizo wa maji. Huo kutunatofautiana kweli hata namna ya kubatiza. Ubatizo mmoja ni mmoja tu, ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Huo ndio mmoja. Mimi nikibatizwa katika Kristo kwa Roho mmoja, na wewe kibatizwa, huo ni ubatizo huu mmoja. Tukienda kwenye ubatizo wa maji, ijapokuwa tunabatiza na kubatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, lakini naweza nikubatize ukiwa umechuchumaa. Mwingine anabatizwa akiwa amekaa na miguu amenyoosha. Na mwingine anabatizwa kiwima wima. Wengine kichelicha. Ubatizo ambao naambiwa ni mmoja ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapokutana watu wa jinsi hiyo, imani moja, roho moja, Mungu mmoja, na kila kitu mmoja, moja moja, moyo mmoja, tukaimba wimbo hapa, Mungu anausokota ule wimbo, anausokota paka inatokea sauti hii moja tu. Na Mungu anapenda sifa. Yani ukitaka kumleta Mungu kwenye mkutano, imba katika roho. Anakuja lazima. Roho Mtakatifu atashuka tu, hana namna, kwa sababu anapenda kusifiwa. Amen. Haya. Kisha Suleiman wakati walipokuwa naweka wakfu lile jengo, si mnakumbuka? Daudi alitaka mjengee nyumba Bwana. Mungu akamwambia, wewe utanijengea nyumba Daudi, una damu nyingi kweli. Maana Daudi alikuwa hana mchezo. Alikuwa shujaa wa vita hiyo. Kwa hiyo alikatakata sana. Akamwambia, wewe utanijengea nyumba. Ila kwenye uzao wako mtu fulani hivi, huyo ndio nimemchagua atanijengea mimi hema. Na mtoto wa Daudi aliyemjengea Mungu nyumba alikuwa ni Suleiman. Sasa walipokuwa wamelijenga lile hema, wamemaliza siku ya kuwekwa wakfu, nyinyi mmesoma mnapofahamu. Ndio hapa anazungumza, kisha Suleiman akasimama ili kuomba na kuweka wakfu kwa Bwana. Na alipofanya hivyo, kumbuka, sanduku lilikuwa tayari limeletwa chini ya limeletwa chini ya mabawa ya makerubi na kuwekwa nyuma katika patakatifu. Sanduku la nini? Sanduku la agano ambalo ni neno. Ndani ya lile sanduku la agano kulikuwa na vitabu vile Torati ambalo ni neno. Sasa tunapolileta neno kanisani, tunapolileta neno mioyoni mwetu, kama neno liko ndani ya moyo wako, hilo neno lazima lilindwe na kerubi. Lazima lifunikwe. Ili shetani asije akafanyaje, akatempa nalo. Mungu nashukuriwe sana. Akalichezea. Kwa hiyo lilikuwa chini mabawa ya makerubi na kuwekwa nyuma katika patakatifu. Lakini watu walipowekwa wakfu, si kanisa. Walipoweka wakfu, si kanisa, si jengo, bali watu walipopatana kwa nia moja. Msikilize vizuri. Watu walipopatana kwa nia moja na kuomba kwa nia moja na kuimba kwa nia moja na kila kitu kilikuwa cha nia moja, ndipo Roho Mtakatifu katika umbo la nguzo ya moto akaingia ndani ya jengo hilo na kukaa mahali pale. Kwa hiyo ilikuwa si kanisa la watu pekee, ilikuwa ni kanisa pamoja na Mungu, ilikuwa ni watu pamoja na Mungu. Hatutaki kanisa la watu pekee yake, tutagombana bure. Tunahitaji kanisa ambalo na Mungu yupo. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu apate mahali pa kupumzikia, akishuka kutoka mbinguni, akitembea huko na huko duniani, avutiwe na lutare kwenye jengo lake mahali fulani. Watu wake wanakusanyika pale, wana nia moja, wana roho moja, wanaimba pamoja na kadhalika na kadhalika. Jina la Bwana libarikiwe sana, ili Roho Mtakatifu aweze kuja na kutubariki na kutuzungumzia. Kila kitu kilikuwa cha nia moja, ndipo Roho Mtakatifu katika umbo la nguzo ya moto akaingia ndani ya jengo hilo na kukaa mahali pale, na kulikuwa na utukufu mwingi sana katika jengo hilo, hata makuhani hawakuweza kuhudumu tena. Hicho ndicho Mungu anamaanisha.
tuwe na mahali pa kuabudia, mahali pale watu hawa wanakuja kwa nia moja na moyo safi mkunjufu, si, kila mmoja akiwa na nia ya Kristo ndani yake, kila mmoja anamuazia mazuri ndugu yake, kila mmoja anamuazia mazuri jirani yake, kila mtu anawazia mazuri mchungaji wake, hakika yake tutakapoanza kuimba utukufu wa Bwana utashuka. Shuka. Now, Mungu anakuja miongoni mwetu kututatulia matatizo yetu, kututatulia shida zetu, kututatulia mahangaiko yetu, kutuponya magonjwa yetu, kutufungua minyororo yetu na kutuweka huru. Kwa hiyo unatoka kanisani ukiwa kiumbe kilichowekwa huru. Tunatoka kanisani tuko na furaha na utukufu wa Mungu ukiwa na ninginia juu yetu. Hilo ndilo kusaniko la kuwa na mahali fulani ambapo Mungu ametuwezesha kupatengeneza pa kuabudia. Lakini mahali pa kuabudia alipopachagua Mungu ni ndani ya Kristo. Huo ujumbe mnaujua ni ndani ya Kristo. Tunaingia pale mahali pa kuabudia katika Kristo kwa njia ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa tunakuja hapa waabuduo. Yaani sio kwamba tunakuja kuabudu. Tunakuja waabuduo kukusanyika pamoja ili tupate kufanya ushirika pamoja. Lakini unapoingia katika Kristo Yesu, wewe ni mwabuduo. Kila saa unaabudu kwa sababu uko mahali pa kuabudia palipochaguliwa na Mungu. Semeni amene kama mnaamini. Amen. Kwa hiyo sasa tunamshukuru Mungu kwa kutupatia jengo hili. Sasa hebu ngoja. Mimi nataka nimheshimishe mtu mmoja. Na mimi mnisaidie. Pare ya 86 alikuwa naomba. Sasa Bwana Mungu, muumba wa mbingu na nchi, tunasimama kama watu wa zizi lako. Tunasimama kama watu wa ufalme wako. Na pamoja mimi na watu mimi mwenyewe na mchungaji na kanisa watu hawa tunaliweka wakfu jengo hili kwa ajili ya utumishi wa Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo mwanawe, kwa ajili ya utumishi wa Mungu kwa uchaji na kwa heshima ya Mungu. Sawa? Ndio maneno tunaweza kutamka kama tunaenda kuweka nani. Anaendelea tena. Baba, sasa tunajiweka wakfu. Sasa tunafanyaje? Tunajiweka wakfu kwa ajili ya ibada, kwa neno, kwa yote yaliyomo ndani yake. Kwamba kusanyiko hili pamoja na watu wanajiweka wakfu asubuhi hii wapate kulisikia neno, wapate kulisikia nini? Neno. Nasi kama wahudumu tunajiweka wakfu kwa ajili ya kuhubiri neno tukiwa tayari wakati ufaao, wakati usiofaa. Tukikemea kwa uvumilivu wote. Tutakapokuwa tumesimama sasa tunaweka wakfu jengo, wahudumu wote nasi tutapaswa kujiweka nini? Wakfu. Kwa sababu tumeitwa kulihubiri neno bila mapatano, bila kupatana. Ikilazimu kuumiza tutaumiza, lakini kwa ajili ya manufaa baadaye. Shalom. Hapa si mahali pa michezo. Hapa pakishawekwa wakfu pakishawekwa wakfu hapa tunarudi kwenye jambo hili. Unaona hii? Inatwaje hii? Mwenendo. Halafu nini? Utaratibu wa wapi? Halafu nini? Mafundisho. Ya wapi? Ya Biblia. Hiki kitabu tukishaweka wakfu, hiki ndicho kitabu tutakitumia. Bwana asifiwe. Ukitafuta peremende
tunakutoa nje. Alafu tunakuonya. Ukirudia tena utabaki nyumbani mpaka kujifunza adabu. Jina Bwana libarikiwe. Kwa sababu hapa ni mahali patakatifu ambapo Mungu anashuka aliye mtakatifu. Wacha nikwambie, Roho Mtakatifu ni muoga. Unasema Roho Mtakatifu ni muoga? Ndio. Roho Mtakatifu ni muoga. Kama ameweka utaratibu fulani, ukiuvuja kidogo tu, yeye huondoka na huenda zake. Alafu mnabaki na ibada kavu. Haiwi na unyevunyevu hata kidogo wa uwepo wa nguvu za Mungu wala. Ndio maana mnatoka hapa nje mnadaiana madeni. Unatoka kumwabudu Mungu eti ulikuwa katika roho umezama katika Mungu. Unatoka pale nje anasema nataka dedicate basi ukakumbuke. Hukuwa umeabudu. Ulikuja matembezi. Hukuabudu. Mtu anayeabudu huingia na kuzama katika roho. Paka ulimwengu wote unamuacha. Paka hakumbuki madeni. Paka hakumbuki chochote kile. Anatoka hapa akiwa ameloa, amejaa Roho Mtakatifu ambaye anaweza akamchukua karibu nusu juma ndipo ile hali muachie. Lakini sisi kwa sababu tunakosea mahali fulani, tunatoka tukiwa wakavu kweli kweli yani. Tunakumbushana deni pale. Dada naomba na kaleka deni kangu, usinisahau dada. Maisha magumu haya. Dada nakumbuka, nivumilie vumilie. Hata kuna kasoro. Haya naendelea kuyasema maneno. Anasema hivi. Bwana, jalia Roho Mtakatifu asubuhi ya leo aingie katika kila moyo, kila nafsi iliyowekwa wakfu iliyopo hapa ndani. Na ndio maombi yangu pia. Na ndio maombi yetu sote. Iliyowekwa nafsi hapa, iliyowekwa wakfu hapa. Na Biblia inanena ya kwamba utukufu wa Mungu ulikuwa mwingi sana mpaka hata wahudumu hawakuweza kuhudumu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Vile ulishuka na utukufu wa Mungu unaweza kama tumeweka maisha yetu sawa. Kama neno la Mungu linavyosema, tumetekeleza kila neno, tuko chini ya nguvu za uvuvio wa Roho Mtakatifu. Nataka niwaambie, mnaweza mkafika mahali chungaji akashindwa kuhubiri. Akashindwa kuhubiri kabisa. Unaona? Lakini inategemea hali. Wanaomleta Roho Mtakatifu sio mchungaji. Wanaomleta Roho Mtakatifu ni washirika. Katika hali wanazokuja nazo kanisani. Mungu ashukuriwe. Unakuja kanisani, Biblia inasema kama unakuja kanisani kutoa sadaka yako, unakumbuka una neno na mtu, usitoe hiyo sadaka. Nenda kwanza ukamalizane naye. Hayo tunakumbukaga. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kama tutaingia katika mazingira ya ibada tukampendezesha Roho Mtakatifu, nataka niwaambieni kanisa la Lutheri na hata kwangu Moshi, nataka niwaambie hakuna dhambi itacheza humo ndani. Ile mtu atakuja na dhambi yake, Roho Mtakatifu atamshukia mtu fulani, ataitaja tu. Hizo baraka tunazohitaji. Hatutaki kuja hapa kusikiliza hotuba. Tunataka kuja hapa tupate impact. Tukio mguso wa Roho wa Mungu kwenye maisha yetu. Na hata kama kuna dhambi yoyote kwenye maisha yako, unahukumika kiasi ambacho hutaridhika kurudi nyumbani ukiwa nayo hiyo. Utataka uimalize papa hapa. Haleluya. Haya. Utukufu wa Mungu ulikuwa mwingi sana paka hata wahudumu hawakuweza kuhudumu. Mmeshapasoma mnapajua. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Bwana Mungu, jalia irudie tena. Tunapojitoa kwako pamoja na kanisa hili katika kuliweka wakfu kwa ajili ya ibada. Imeandikwa ombeni nanyi mtapokea. Jalia irudie Lutare. Kwamba tutakuwa na ibada za ajabu, ibada zenye nguvu za Mungu, ibada zinazokolea munyu, ibada zinazonyoosha dhambi, ibada ambazo zinakemea, ibada zinazokaripia, yote katika upendo. Lakini nia ni moja tu. Mungu anataka kanisa lake liwe safi. Hallelujah, praise God. Haya. Na tunajitoa pamoja na matoleo yetu ya kanisa hili asubuhi hii kwako kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya nuru za siku za mwisho, kwa ajili ya nuru za wakati wa jioni, ili kwamba tupate kuleta faraja na imani kwa watu wanaongojea, ambao wanangojea kule kuja kwa Bwana wetu, kwa Bwana harusi, kumvalisha bibi harusi injili ya Kristo, Bwana Yesu apate kumpokea. Tunaliweka hili wakfu. Mimi mwenyewe, ndugu Neville, na kusanyiko kwa utumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Haya ndio maneno yalitamkwa kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu huyu. Akiliweka wakfu jengo. Yeye mwenyewe akijiweka wakfu. Neville mchungaji akijiweka wakfu. Na washirika wote wakijiweka wakfu. Si hivyo tu, pamoja na nini? Pamoja na matoleo akiaweka wakfu. Kila kitu akikiweka nini? Wakfu. Kwa sababu watu wanapokuja hapa wanangojea kitu fulani kutoka kwa Bwana. Mungu nashukuriwe. Mungu ni mpya kila siku asubuhi baba. Haleluya, ndio maana hatuli mana ya jana. Tunakula mana mpya kila wakati yani. Kila wakati Mungu ana jambo jipya kwa ajili ya kanisa lake. Tunakuja hapa wahudumu, tuna jukumu la kuwavalisha vazi la harusi, bibi harusi, ili wajiweke tayari kumngojea Bwana wao wanaomsubiria. Hapa sio mahali pa bla bla. Hapa sio mahali pa kukashifu watu. Hapa sio mahali pa kutukana watu. Hapa sio mahali pa kuzungumza misimamo yako dhidi ya watu. Hapa ni neno peke yake. Panawekwa wakfu kwa ajili ya neno peke yake. Ukitaka kukashifu watu, tafuta kichuguu ukafanye hizo shughuli. Nje ya kanisa, si hapa. Hapa watu wanataka wasikie habari njema, injili iliyobarikiwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mnampenda? Amen. Kwa hiyo lazima mhudumu, ukivuviwa kama una hasira, acha mtu mwingine ahubiri. Hapa huji kuhubiri ukiwa umepandwa na hasira, umepandwa na mori, eti unataka kukosoa, halafu watu nao wakosoa, hata hawako hapa. Wako kanisa lingine, huko mbali. Watu wengine, wenda uwafuate kama neno linavyosema. Kama nimewafuata kuwakosoeni. Unawakosoa hata hawapo, hata wasikii. Watajiwekaje sawa hata kama wako makosani? Haleluya. Mimbara si ya namna hiyo. Tumeziharibu mimbara kwa jinsi fulani ya hisia. Unataka kupeleka hisia. Mungu hachangamani na hisia. Mungu anataka neno lake safi, pure, safi, lihubiriwe katika nia njema, ili liwapatie watu wokovu. Amen. My God. Amen. Mungu na wabariki sana wapendo wangu. Tunaliweka wakfu kanisa leto hili, lisiwe pahali pa kuchezea. No. Ni mahali Yesu Kristo anataka aje awasalimie wapendo wake. Habari za asubuhi marafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Waambiwa haja pia.
Tukiomba kwa baba Uma Ombia Sikia. Anataka aje, watu walikuwa wanashanga. Ah, mimi huwa sisomagi pale anasema habari za asubuhi. Na alikuwa na salimu salamu ya ajabu. Habari za asubuhi marafiki. Alafu akimaliza tunaimba wimbo Yesu kwetu ni nani? Ni rafiki. Hallelujah! Yesu husalimia. Alipokuja kwa Mariamu alifanyaje? Yule Gabriel alipokuja akamwambia salamu mwanamke. Umepewa neema kuliko wanawake wote duniani. Ndivyo anataka aje afanye. Salamu bibi harusi. Umepewa neema kuliko makanisa yote. Hallelujah, praise God. My. Haya. Pende, Yesu apate kumpokea. Tunaliweka ili wakfu. Mimi mwenyewe najiweka wakfu. Dugu Neville na kusajiko kwa utumishi wa Mungu katika jina la Yesu, amina. Akasema, mnaweza kuketi. Daudi alisema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Basi jalia daima iwe kwetu kwamba wakati jambo hilo linapotajwa tutafurahi kukusanyika katika nyumba ya Bwana. Kusanyiko linasema amina. Sasa baada ya hiyo ibada ndogo ya kuweka wakfu, nina saa moja sasa. Namalizia hapa sasa mbele. Pale ya 80. Na sasa kumbukeni tu sasa tumejiweka wakfu kwa ajili ya kitu gani? Kwa uchaji, utakatifu, utulivu mbele za Bwana. Uchaji, utakatifu, halafu utulivu. Ibada zetu lazima ziwe tulivu. Utulivu wa roho mbele za Bwana, kuabudu mbele za Bwana na uwe mwenye uchaji tu uwezavyo kuwa katika nyumba ya Bwana. Na sasa, na wakati ibada inapofungwa inapofungwa, mara baada ya ibada kufungwa, tokeni humu jengoni. Sio mahali pa watoto kimbia. Panapaswa pabaki wazi, tupu. Kwa sababu katika ibada yoyote ile roho wa Mungu hushuka katika umbo la nguzo ya moto. Yule malaika wa Bwana hushuka. Hapendi fujo. Hapendi makelele. Hapendi mambo hayo rapsha. Baada ikifungwa, maombi yakiombwa nje. Kama kuna mtu atakuwa baada amezama katika maombi, mwacheni. Msimtikise. Msimsumbue. Mwacheni mpaka amalize na Bwana. Lakini wale wengine wote kama hatuna chochote, nje. Sikiliza, ni maagizo ya Bwana haya. Halafu katika nyumba ya Bwana. Na sasa wakati ibada imefungwa, mara baada ibada kufungwa, tokeni humu jengoni. Mnaona? Na jambo hilo linampa bawabu wakati wa kufagia. Bawabu wakati wa kuingia hapa na kulisafisha kwa ajili ya wakati mwingine na kulitayarisha. Ndipo hapatakuwa na machafuko katika nyumba ya Bwana. Na deshi, ninafikiri ninyi mahali hapa pata safishwa katika muda
wa kama dakika 15 baada ya ibada kufungwa, hakikisheni mnashikamana, peaneni mikono na kila mtu, na alikeni kila mtu arudi tena. Mnaagana. Mungu akubariki dada, Mungu akubariki ndugu, Mungu akubariki. Mnapeana mikono, karibu tena, urudi tena katika ibada ndugu. Usiache kuja kuabudu siaje kuja mpendo wangu. Mnaalikana, mnatawanyika, mnaenda nyumbani mkiwa na uchaji sana. Karibisheni watu. Bwana sifiwe. Nasikia nyinyi mnaabudu mtu, asema hapana tuabudu mtu, lakini karibu njoo uone. Mwaalike, mwalete, mkiwaleta hapa Mungu atamwandaa mchungaji kuwazungumzia kupitia kwenye mimbara hii. Halafu atatoka pale nje asema nimeelewa kweli amwabudu mtu bwana. Ah, mchungaji wewe nikomesha huyu. Kwa hiyo nasema karibu katika meli. Karibu katika meli ya kwenda ni nawe. Tuko safari kwenda wapi? Ni nawe, kule tumeitwa. Amina na amina. Jina lake Bwana na libarikiwe sana. Mnampenda? Asante. Tuinamishe vichwa vyetu. Baba yetu wa mbinguni, mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, tuko hapa Baba siku hii ya leo ni kwa neema tu, si kwa chochote kile. Neema yako tu Bwana imetuleta hapa Baba. Imetufikisha siku hii ya leo. Imetuleta umbali huu wote Bwana. Wengine tuna miaka mingi. Kuna waliona miaka 80, 90, wengine miaka 70, 60 na kitu, 50 na 40 na. Umbali huu wote tusingeliufikia kama isinge kwa neema yako. Kwa hiyo Baba tunakushukuru sana Mungu wetu mpenzi, kwa sababu unalo kusudi ambalo Baba unataka tulikamilishe, tulitimilize kusudi lako la wewe kutuita, ndipo maisha yetu yatakuwa yamekoma hapa duniani. Tunakushukuru kwa ajili ya nabii wetu, asante kwa ajili ya ujumbe huu uliobarikiwa sana. Baba tunakuomba sasa tunapoenda Mungu mpenzi kuweka wakfu jengo hili, si jengo hili tu bali na sisi wenyewe tunaenda kujiweka wakfu upya, ili Mungu hapa mahali pakawe mahali panye maana iliyokusudiwa, na jengo hili likatumike tu kwa ajili ya kusudi lililokusudiwa na si vinginevyo. Hapa si mahali pa kufanya biashara ama kuuza chochote ama matangazo ya biashara ama chochote kile. Hayo tutafanya huko kunakohusika. Hapa kuna jambo moja tu, ni kuja kukusanyika tupate kukuabudu Mungu wetu. Jalia Baba kwamba utayapokea maombi yetu na yataanza kutenda kazi katika ibada zitakazoanza huko mbele, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba, amen. Basi naomba, naomba watu wote tutasimama, wahudumu njoni, wachungaji wote waje tutusimame hivi, na kila mshirika atasimama. Wakati tunaliweka hili jengo wakfu, na wewe jiweke wakfu upya. Mwambie Bwana Yesu, na yatoa maisha yangu kwako. Naomba uyaweke wakfu, yawe kwa ajili ya ibada tu, nipate kukutumikia Bwana wangu. Naomba uondoe mambo yote, mizaha yote, kila uchafu maishani mwangu. Natamani Bwana, kila nijapo katika ibada chini ya dari ya nyumba hii, nikuone wewe. Kila mtu atakuwa katika maombi ya kujiweka wakfu. Kujiweka wakfu ni kujitolea, ni kujitoa. Yaani unajitoa, kujikabidhi kwako. Ndio maana ya kujiweka wakfu. Unaomba maisha yako yasafishike. Na umwambie Mungu unasikitika kwa maisha ambayo umeishi, ambayo hayakumpa Mungu utukufu hata kidogo. Unasikitika kwa maneno uliyozungumza ambayo hayakumpa Mungu utukufu hata kidogo. Unasikitika kwa chochote kila ambacho kilikuwa tofauti na kinyume na ufalme wa mbinguni. Tujiweke wakfu. Wakati mimi nafanya maombi kwa ujumla ya kuweka wakfu jengo hili, na wewe fanya maombi ya kujiweka wakfu, wewe kama wewe mtu binafsi ambaye wewe ni mshirika wa mwili wa Kristo, hata kama huabudu hapa, kule kokoto na kuabudu, ujue hivyo ndivyo ninavyokupasa kuabudu. Ukiwa msafi, mtakatifu, mwenye kicho, mwenye heshima, na unajitambua. Amen. Tuukomboe wakati, maana Kristo anakuja. Asante sana. Basi tuinamishe vichwa vyetu. Muziki mwepesi, mlaini.
ni kumwepesi tu, mlaini tu, pole pole. Kama itakuwa ni damu ya Yesu, mwagika, vyote tu, wakati watu hawa, tumnainamisha vijia vyetu, ufumbe na macho yako, inamisha kichwa chako, angalie mahali ambapo ulitoka. Ulitwaliwa kutoka wapi? Hapo mavumbini. Na hapo mavumbini, siku moja utarudi kama Bwana atakavyo. Amen. Tunamisha vijia vyetu. Penzi Baba yetu mbinguni, hii ni siku kwetu tunahesabu kwa ni siku ya pekee na siku ya tofauti sana. Kwa sababu kumbe Bwana ilijulikana toka mwanzo kwamba siku hii ya leo tungelikuwa na huduma hii ambayo ni muhimu sana ya kuweka wakfu jengo hili ambalo Baba umewajalia watoto wako kulijenga na kulifikisha mahali walipolifikisha. Ni mahali pazuri, patulivu ambapo umewapa Baba, ambapo ni kama tu wanalitekeleza neno lako vile ulivyosema. Ulitaka wawe na mahali fulani ambapo waabuduo wangalikuja na kukusanyika pamoja kwa lengo la kukutana na wewe na wapate kusikia kutoka kwako moja kwa moja ukinena nao, e Bwana, kupitia neno lako la wakati huu, neno lako la ahadi, injili ya sai. Mungu, ninakushukuru sana jinsi uliliweka hili katika mioyo yao pamoja na mchungaji wao na kila mtu mmoja mmoja, kwamba wawe na mahali fulani chini ya dari fulani, mahali ambapo watakusanyika wakingwe na upepo, wakingwe na jua, wakingwe na kila kitu na anga zote, halafu Mungu wa mbinguni waweze kukutana na wewe katika ule ushirika msafi na ushirika mtakatifu sana kwa kupitia Roho wako Mtakatifu. Baba, ninakushukuru kwa kunipa neema kwamba nimepewa heshima mimi Baba nisimame na niweze kuliweka wakfu jengo hili. Mbona ninajiona kwa mdogo sana Bwana, hata sifai, hata sistahili kwa lolote lile. Ni neema yako tu iniinue Bwana, na hata unipe maneno ya kutamka ninapoenda Bwana kuweka wakfu jengo hili. Lakini si jengo tu Bwana, na watu wako wanaume kwa wanawake, kila mmoja kibinafsi mwenyewe mwenyewe wanajiweka wakfu Baba, ili wapate kuwa baraka katika jengo hili, wakapate kuwa baraka katika jumba hili Bwana Baba, ili wakapate kumvuta Mungu na kumshusha katika jengo hili, katika ibada zao zote watakazofanya. Mungu, ninakuomba ushawishike kwenye ibada yoyote ile wakikusanyika, mradi Bwana wamekutaja na kukutamka katika kujiweka wakfu kwao, ushuke kutoka mbinguni, ushuke Bwana, uje upate kuzungumza na wao, upate kufanya ushirika na wao, na Baba, yote watakayoyaomba hebu na wakayapokee, maana imenenwa ombeni nanyi mtapewa. Sasa Mungu, kwa heshima kabisa na kicho na uchaji wa kutosha Baba, ninaomba kuliweka wakfu jengo hili Baba, kuliweka wakfu jengo hili katika jina la Bwana Yesu Kristo, ili pawe mahali pa ibada, mahali pa safi, mahali patakatifu, mahali ambapo watu wako watakusanyika na watasikia moja kwa moja kutoka mbinguni, wewe Mungu ukinena pamoja na wao. Jalia kwamba mahali hapa injili itahubiriwa, injili siogoshiwa itahubiriwa. Mahali hapa ndipo dhambi zitakemewa. Mahali hapa ndipo maisha yasiyofaa yatakaripiwa. Hapa ndipo mahali ambapo kila kitu kitanyooshwa. Na Baba, tunakuomba ujalie mimbara hii ikapate kuwa hai, ikapate kuwa nzima. Bwana, Roho Mtakatifu kila wakati ashuke nyuma ya mimbara hii, na akapate Baba kudhihirisha zile nguvu za Mungu, ule uweza wa Yesu Kristo ambao Baba umeutuma kwa kanisa lako. Na Baba, ujalie wagonjwa wataingia, wagonjwa watatoka wameponywa, na wote walio dhaifu watatoka wakiwa wametiwa nguvu. Wote watakaoingia ambao hawajakujua watatoka wamekujua. Wokovu utapatikana mahali hapa, kufunguliwa kutapatikana mahali hapa. Ninakuomba Kristo Mfalme, Baba, uyasikie maombi haya. Kwa hiyo ili jengo Baba, leo hii katika tarehe hii ya 25 ya kumaliza mwaka 2022, tunaliweka wakfu jengo hili kwa makusudi yaliyokusudiwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
jina. Naamini umesikia Bwana. Sante Mungu wa mbinguni. Sante, naweka wakfu maisha yangu pia Bwana. Najiweka wakfu kwa ajili ya huduma Baba. Najiweka wakfu upate kunitumia. Mimi niwe chombo mikononi mwako. Nisijigambe, nisiinuke, nishuke, niwe chini kabisa. Baba mpenzi na kuomba, unipatie nafasi ya kusimama mlangoni kama lile jamvi la kukanyagia, ile carpet ya kukanyagia watu wanapoingia ufalmeni mwako. Hapo patanitosha, hapo nitapafurahia. Mradi tu ni wewe umeniweka Bwana. Asante Mungu wa mbinguni, na wakabidhi watu wako Bwana. Wote washirika wa kanisa hili na washirika wa makanisa mengine pia ambao wamejumuika nasi katika tukio hili. Mungu usimwache hata mmoja atoke jinsi alivyokuja. Wanaomba ukawaguse na ukawape haja za mioyo yao, kwa kuwa Baba tumeomba yote haya ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Na amina. Na amina. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa letu limewekwa wakfu rasmi. Leo ni mahali panapotakiwa pawe pa ibada tu, si jambo lingine lolote. Asanteni. Hebu tuone mikono yenu mliofurahia jambo hilo. Oh my, unaona jambo la ajabu hilo. Asanteni sana. Mungu nawabariki sana. Asanteni, asante. Tunaweza kurudi. Jina la Bwana libarikiwe mno. Ndugu James, hongera sana Baba kwa kuwa na mahali hapa pazuri pa ibada. Sisi tunaamini katika mamlaka ya kanisa lenyewe la mahali pake. Kila kanisa liwe peke yake, liwe na mchungaji wake, lichague mchungaji wake lenyewe. Kusiwe na mtu anatawala eti makanisa kadhaa chini. Si neno. Hata sio neno. Kila kanisa peke lichague mchungaji wake lenyewe, wadhamini wake lenyewe, mashemakizi wake lenyewe, kila kinachoingia na kila kinachotoka. Huu ndio ujumbe ambao tumeletewa leo. Mungu alikuja kusahihisha makosa. Badala ya mtu mmoja kujitangaza yeye ndio mfalme, yeye ndio mkuu, sauti yake isikike hata ya Yesu idharauliwe, ni makosa. Huo ni mpango mwovu. Kila kanisa, ukichukua hiki kitabu hiki, kila kanisa peke. Kwa hiyo akija hapa nikwambia, unajua naambia nionyeshe katika neno. Nionyeshe tu katika neno. Mahali padogo tu ambapo eti wewe unaanza ukatawala makanisa yote. Onyesha. Roho Mtakatifu peke yake ndio mtawala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ndio maana tumepata ujumbe wa kuturudisha kwenye neno. Neno askofu lilitafsiriwa vibaya. Kuonyesha kwamba ni mtu mkubwa anayetawala eneo kubwa, si kweli. Askofu kwa maana ya Biblia, kulingana na nabii wetu, askofu ni mchungaji. Askofu ni nani? Mchungaji wa mahali pale. Kwa hiyo hapa tunaye askofu huyu hapa. Sasa hawezi kuwa na mtu mwingine huku juu akimwelekeza jinsi ya kufanya. Tutaki hizo vitu. Msivikubali. Vikataeni. Sio oga sana, unajua wale waaminio wa Paulo walikuwa majasiri sana wale. Paka roho akasema, nina neno moja mmenifurahisha sana. Mmewajaribu wale wajitao nini mitume, mkakuta kumbe ni waongo. Usikiri walikuwa wakati ule, leo hawapo. Wapo, wamejaa tele. Tutawajuaje? Tutawapima kwa neno. Lakini wewe husemi kama vile Branham alivyosema, kwa hiyo wewe ni muongo. Mungu nawabariki sana. Hai. Sasa nataka nisome hapa. Alafu tumuite ndugu mchungaji wetu, askofu wa kanisa hili. Aje
tumweke mikono wachungaji wote kuweka mhudumu. Hata jinsi ya kumweka mhudumu tumeshafundishwa naye. Nataka nisome nianze paragrafu ya 13 kuweka mhudumu. Kuweka mhudumu. Karama na miito havina majuto. Mungu hutoa. Mungu anaweka kanisani mitume, manabii na kadhalika. Unaona? Hakuna kitu kama mtu mmoja kumpa mwingine karama au mtu mmoja kumweka mtu hudumani. Hakuna. Hakuna. Naisema kwa nguvu tu. Na Bwana Yesu atanisaidia. Hakuna. Karama zinatoka kwa Mungu. Mungu peke yake. Mungu peke yake. Ndiye atakuwekea mchungaji. Atakuwekea fulani. Mungu peke yake. Nakuja kanisani unazaliwa ndani yake. Hakuna njia nyingine ya kuingia ndani yake. Kanisa ni mwili wa Kristo. Tunaingiaje? Kwa kuzaliwa. Nazaliwa mara ya pili, unapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, unaingia kanisani. Na ukiingia mtu wakuta wabudua wenzako mle kanisani. Bwana apewe sifa. Na ndipo wewe ni mmoja wa familia na wa Mungu, ukiwa mwana na binti wa Mungu. Si madhehebu, bali mmoja wa familia. Kwa hiyo tunapoingia katika Kristo, katika ule mwili, kwa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, unaingia katika familia ya Mungu ya waliokombolewa. Umo ndani hakuna fifi. Sisi mule ndani nyeupe. Nyeusi. Lakini yote katika upendo. Sawa? Sasa katika nyakati za Biblia, kama anavyosema, wanachukua maandiko pale wakati Paulo alipomwambia Timoteo ya kwamba Timoteo alipewa karama. Vema alisema ilitoka kwa bibi yake Loisi. Unaona, alipokezwa karama iliyotoka kwa bibi yake Loisi. Wanadhani hivyo. Sasa sikiliza. Waliona ndani yake yeye akiwa Mkristo hodari, yani Timoteo. Waliona pia karama ya kunena alikuwa nayo Timoteo, na wakamwekea mikono kwa kuitambua. Kwa tunawekea mikono kwa kutambua karama ya mtu. Hatumpi karama, tunaweka mikono kwa kufanyaje? Kuitambua. Kwa lugha nyingine, kuiunga mkono. Ndio manake. Sawa? Wakaweka kwa kuitambua. Wazee wa kanisa walimwekea mikono. Wazee wa kanisa walimwekea mikono, wakimtambua mtu huyu na kumweka mahali pake huduma ya kimitume ya kumwekea mikono, apate kwenda kuhubiri injili. Tumerudishwa kwenye imani ya mitume na manabii, ni kweli? Sasa kama tumerudishwa huko, lazima tufanye kama mitume walivyofanya. Ndio kweli tumerudishwa. Nje ya hapo tunavurugikiwa. Kwa hiyo huduma ya kimitume ilikuwa ni kuwawekea mikono baada ya watu kutambua mtu huyu ana huduma fulani. Kwa hiyo wanaweka mikono ili kumpatia kibali aende sasa. Roho Mtakatifu amtangulie katika kutekeleza huduma aliyopewa. Ndio maana yake. Hawakuwa wakichagua mtu. Yaani hawakuwa wakichagua. Ngoja nikwambie. Wachungaji, wainjilisi, mitume,
manabii, walimu hawachaguliwi. Ni Mungu aliwachagua tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Walipokuja wakawa miongoni mwetu, tukaanza kuona huduma fulani kwa mtu huyu. Kwa hiyo tuliposema huyu ndiye atakuwa mchungaji wetu, kwa sababu tuliona karama ya uchungaji. Na mchungaji ni mlezi. Mchungaji ni kama baba ya baba watoto wenye tabia mbalimbali. Kwa msiwalaumu wachungaji, unachukuliana na dhambi. Tulia. Wale ni walezi. Uwezi ukaenda kumlaumu mtu na kulaumu kwa kumzaa huyu mtoto. Wewe nani? Unachukuliana huyu mtoto? Ningekuwa mimi ninge tulia. Chungaji ni baba. Chungaji ni mlezi. Na wanaundwa hivyo. Hawajifanyi. Wanakuja hivyo hivyo. Kwa hiyo huduma hizi ni kwa kuchaguliwa. Tangu kuweka misingi ya ulimwengu, Mungu anakuja tu kuzidhihirisha kwa mtu huyo anapokuwa amepata wokovu wake. Hawa wachungaji tunaowachagua ndio maana wanatutatiza kweli. Kwa sababu ni chaguo letu. Kwa hiyo anaweza kafika mahali akasema huyu hata tuweke mwingine kwa sababu ni chaguo letu. Mungu na ashukuriwe. Lakini kama ni Mungu amemweka mtu huyo, halafu mnaanza kumsagia meno na kumshika kwenye vidole vyenu na kumfinyanga, nabii anasema kabla hamjamuondoa, Mungu atakuwa amekwisha kumuondoa yeye mwenyewe, atakuwa mahali fulani akihubiria mawe kuliko mmweke chini ya kongwa la utumwa na kumwamuria cha kufanya. Shalom. Kwa hiyo sasa anaweka mikono ili apate kwenda kuhubiri injili. Akatumwa kwa ushahidi wa hawa ndugu kwamba wao waliamini ya kwamba karama ya Mungu ilikuwa ikitenda kazi ndani yake. Hivyo ndivyo walivyofanya pia kwa wale wahudumu, kwa kuwawekea mikono na kumpa mkono wa kuume wa ushirika kwamba watafanya kazi pamoja kama mapatano mbele za Mungu, ya kwamba waliona karama ikitenda kazi katika ndugu huyu, ya kwamba aliitwa kwa ajili ya jambo fulani, nasi tunaamini jambo hilo. Nao wakamwekea mikono kwamba Mungu ambariki, na ilikuwa ni kibali. Kwa hiyo kuweka mikono ni kibali, kwamba tumeona karama katika mtu huyu, nasi tunampa mkono wetu wa nini? Wa shirika. Tukimwahidi kwamba tutatenda kazi bega kwa bega pamoja naye katika machungu na katika matamu, katika shida na katika raha, na kamwe hatutasaliti huduma yake. Kamwe hatutasaliti nini? Huduma yake. Bwana na asifiwe sana. Na yeye ndiye atakayekuwa mkuu wa kundi. Yaani akitoka Mungu anakuja nabii. Akitoka nabii chungaji. Hivyo ndivyo ilivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa watu kwa kutambua mambo kama hayo ndio wanafanya fujo na vurugu nyingi dhidi ya wachungaji wao. Yeye ndio mkuu wa baraza la mashemasi. Mashemasi hawaruhusi kufanya jambo lolote bila kutaka ushauri kwa mchungaji. Hawaruhusiwi. Kuna hati ya kiapo kwa ajili ya jambo kama hilo. Wadhamini hawaruhusi kufanya jambo lolote wao wenyewe mpaka wamepata shauri kwa mchungaji. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Ndivyo Mungu ameliweka. Na kama tunasema tunamwamini Mungu, tunapaswa kuwa na heshima kwa kila kitu Mungu amekiweka
kwamba hakika yake tutakitii. Siamini kwamba kwenye kanisa kuna baraza la wazee ndio wana mamlaka kuliko mchungaji. Hilo ni fundisho potovu. Tena ni fundisho la uongo. Hakunaga kitu kama hicho wazee katika kanisa. Mungu kwenye hiki kitabu nilichowaonyesha jana ameliweka vizuri, akasema wazee ni wachungaji. Kunaweza kwenda wazee wa umri katika ama umri wa kawaida huu ama umri katika neno, lakini unaposema wazee wa kanisa ni pastors, ni wachungaji ndio wanaitwa wazee, ambao huduma yao wanaitwa ni wazee, lakini katika Biblia wanaitwa ni askofu. Imefafanuliwa vizuri. Sasa tumelipata hilo, sijui tumelichukua huko tulikotoka. Kuna wazee wa kanisa. Hawa ndio wana sauti kubwa kuliko hata mchungaji. Wanaweza wakaketi chini, wakapitisha mikakati, wakamwambia mchungaji tunakuomba ukae chini. No! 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 Bwana na asifiwe. Mchungaji anaweza akaondoka kwa njia mbili tu. Moja ni yeye mwenyewe akipenda kuondoka. Hiyo ya kwanza. Pili, kanisa lote zima kwa kura zao. Kanisa sio wazee wa kanisa wameamua. Hakuna cha wazee wa kanisa. Mungu nashukuriwe. Watakuwepo ndio watu wenye umri katika neno, tunaita huyu ni katika imani. Tunao. Na hao ndo watusaidie watu wanapoinuka inuka hivi vinginevyo. Mwambie wewe tulia, mimi ni mzee wa neno. Nina miaka mingi katika neno. Haisemi hivyo. Tulia. Sit down. Amen, amen. Kwa hiyo sasa mashemasi watakuwa na baraza lao na mwenyekiti wao. Na hakuna mkutano watafanya bila mchungaji. Mkiwaacha wakifanya wenyewe mikutano mashemasi, hao ndo wanapinduaga wachungaji. Hao hao wanaona huyu mchungaji tumtoe tu bwana, eh tumtoe mzee. Mimi naona huyu hatufai kabisa kwenye vikao vyao kwa sababu mchungaji hayo. Mikutano yote ya mashemasi mchungaji lazima awepo. Kama hayupo wasifanye. Na ukichaguliwa kwa mchungaji kuna kanuni. Lazima usomewe kanuni. Mipaka yako ya kazi inaishia wapi? Kukiwa na wazo lolote la kustawisha kanisa, hamulipitishi mpaka mmekaa na mchungaji afikiane ama asifikiane ama alirekebishe ama alikataa. Na akilikataa mrudi nyumbani na shangwe. Kwamba hakika tuna mchungaji. Siwa kukokota kokota tu na kuburuza buruza tu. Mungu hajaweka serikali yake namna hiyo. Kuna nidhamu. Mai. Hapo ndipo mtakapoona makanisa yanatulia. Na chokochoko zitakwisha. Mungu nawabariki. Wadhami ni wawa ni mambo ya hela tu. Hawashughuliki, hawana shughuli na mambo ya kiroho. Mashemasi wanafanya kazi bega kwa bega na nani? Na mchungaji. Kwa kushughulikia masuala ya nini? Ya kiroho, ya watu. Lakini wadhamini hawaruhusiwi. Kwa hiyo usiwe na jambo lolote swali la kiroho, unamwendea mdhamini nisaidie ndugu, nina tatizo. Umekosea. Umeenda pasipo. Kwa hiyo ukiokotewa Katavi usilie. Mungu nawabariki. Hii hapa.
hii hapa. Hapa baba ndio mwisho wa ubishi hapa. Mtu atakaye kataa hili ninatilia shaka kama ameitwa. Hii hapa. Hii. Jina la Bwana barikiwe sana. Mweka hazina kazi yake ni kutunza hela tu. Asifyatulie matofali. Kama tarudisha, nitachukua tu kidogo hii. Asijaribu. Kwa sababu anakuwa chini ya kiapo kwamba atakuwa mwaminifu sana kiasi cha kutunza fedha na asidokoe. Mungu ameenda mbali zaidi. Akasema hata hivyo mtu yeyote hana ruhusa kuulizia hali ya kifedha nje ya mchungaji na wadhamini peke. Hata shemasi haruhusiwi. Hivyo ndivyo Mungu anatawala mambo. Okay? Sio eh, hebu tuambie zimebaki ngapi huko? Na wewe unatiririka. Unajua tulilipa nani hivi? Tukalipa na hii, tukatoa na hii, kulikuwa na tukatoa hii, tukatoa. Kwa hiyo tumebakiza kidogo tu ni kama hamna. Alafu jamaa anaibuka. Matumizi ya hela, tunataka tujue. Kwa sababu si watu wote ni wema. Kanisa lina wema na wabaya bwana. Si kila mtu. Si kila mtu asemaye bwana bwana. Na Mungu alijua hizo. Ndio maana akaweka utaratibu ili kuondoa umbea. Si kila mtu unamwambia hali ya kifedha. Si kila mtu umekosea. Haitakiwi. Jina bali barikiwe. Basi Mungu awabariki. Ni sijui kwa nini nimeenda huko. Lakini ni kama jina Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo mashemasi wanapochaguliwa mashemasi wamsaidie mchungaji ndio walinzi wake wa karibu. Asante sana. Naomba mchungaji aje. Yule mhudumu ambaye tunataka tumsaidie aje sasa. Kini nimalizia kusoma kwanza. Hii sehemu hii nimesoma hapo. Soma 24 tena. Ukiona kitu tofauti ndani nje ya Biblia, kama ukikipata kitakuwa nje ya Biblia. Hivyo ndivyo walivyofanya jambo hilo hasa katika wakati wa Biblia. Ilikuwa ni kuwawekea mikono katika kuwaweka. Waliwawekea mikono mashemasi na kuwawekea mikono na kuwaweka kanisani. Kila kitu kilikuwa ni kwa kuwekea mikono. Si kutia sahihi lundo fulani la makaratasi na kujiunga na kanuni fulani fulani za imani. La. Waliweka mikono katika kuwaweka. Hilo tu. Na sifa ziko pale. Mtu akitaka kazi ya askofu, ataka kazi njema. Lakini askofu anapasa kuwa mume wa mke huyu. Sio kuoa watu. Tuna habari umeoa liacho umeoa hufai. Hata kama unajua kufundisha. Sifa za Mungu zinakutoa pale. Kwa hiyo kanisa la Mungu si la ovyo ovyo tu. Kuingiza vitu tu ni safi. Mungu anaendesha kanisa lake kwa kanuni. Na kanuni ni neno lake. Mtu akitaka kazi ya askofu, ataka kazi njema. Huyu askofu anapasa awe mume wa mke huyu mmoja. Ikizidi pale hana sifa. Hata kama analijua neno. Mungu hajali hayo. Haya askofu. Askofu naye anapasa awe mume wa mke huyu. Sorry. Shemasi. Shemasi anapasa awe mume wa mke huyu. Tena asiwa ameongoka karibu. Asija akafanyaje? Akajivuna. Ndivyo Mungu ameliweka. Yaani halina huruma. Halina nini? Huruma. Iko hivyo. Nami nalipa
anatupenda kwa sababu lingekuwa na huruma tungesumbuka. Kwa hiyo tuwazia kuwa askofu, wewe angalia sifa hizo. Awe asiwa ameongoka karibu. Mke wake awe ni awe katika imani. Watoto wake sijue vipi vyovyote vile. Na mke wa simasi asiwe mwenye pepepepe. Mashemasi wanapaswa kuwa wanyamavu. Wanashughulikia siri za ndani sana za watu. Uende za nyumba mume na mke za ndani. Sio wakitoka kule akirudi nyumbani anasema ah yule ndugu bwana tumemmaliza bwana. Ni nini ah 1, 2, 3, 4, 5 sio. Kupasi mashemasi hawapasi kusema chochote cha mambo wanayoyashughulikia ya watu. Hawapasi kusema siri ya chochote. Akisema tu kanisa liitwe halafu liambiwe shemasi fulani amevunja kanuni za kuwa shemasi, ametoa siri za bodi ya mashemasi. Tunaomba tuchague shemasi mwingine. Anachaguliwa siku hiyo hiyo na yeye anaambiwa baki nyumbani. Mungu ni mkali wewe. Hatuna Mungu legelege mzaifu zaifu. Ah, tuna Mungu mkali. Yeye anataka neno lake liheshimiwe. Ndio maana Biblia inasema Mungu haheshimu sura ya mtu. Shalom. Kwa hiyo ukichaguliwa kuwa shemasi jiheshimu. Na hata ukirudi nyumbani uwe makini. Maana dada atataka kujua eh umesemaje kule? Wamesemaje? Mmeamwaje? Na wewe unaanza kutiririka. Ukumbuke ana rafiki yake wa karibu. Hata ukimkataza usimwambie mtu mwingine, sema sisemi mimi, wewe unanijua mume wangu. Lakini nataka nikwambie ana mtu wake wa karibu ataenda kumwambia. Halafu na ile wa karibu naye anamwambia, lakini da, usiniponze, da, usiniponze. Mume wangu ameniambia, yeye usiniponze. Anasema dada siwezi kukuponza, wewe si unanijua. Lakini ana mtu wake wa karibu na yeye. Shalom. Naomba mchungaji wetu aje. Naomba mchungaji wetu aje, tumwekee mikono, tumweke. Halafu kuanzia hapo tuwe na heshima naye. Tumheshimu sana. Tumheshimu sana. Na tumpende sana. Na tumuombe sana. Yani usilale bila kumtaja kwenye maombi. Mnayafahamu maombi ya mnyororo? Mnayajua Saa 3, saa 6, saa 9, saa 6 usiku, saa 9 usiku. Ni maombi ya mnyororo. Ni maombi ambayo dunia nzima wanaomba. Ukiwa kwenye maombi hayo, mtaje mchungaji wako. Mungu namtaja na mchungaji wangu. Hata usiposema unamtaja kwa nini, Mungu anajua. Anajua unamtaja kwa sababu gani. Kwa hiyo ataenda kumimina baraka hizo. Hallelujah, praise God. Wangapi wanampenda mchungaji wao jamani? Amen. Asante sana mchungaji. Mchungaji John, huyu ni mpendo wetu. Hii kazi si ndogo. Kama tungalijua huduma hii ikoje, ilikuwa ni ya kukimbia kufa. Yaani walipaswa kukimbia kwa mwendo wa kufa. Yaani walikwambia hapa patakutana. Sasa tunataka uwe mchungaji wetu. Anasema jamani, naomba mniache. Tunataka uwe mchungaji wetu. Basi ngoja nikafikirie. Lakini wanakuja kukupigia simu. Uko wapi? Niko Katavi. Umefika pata kitu cha kuweka kwenye miguu mzee asiumie. Tupate kitu fulani laini. Katavi, ni nini? Jamani mimi siwezi kuwa mchungaji. Naomba. Niko Katavi huku na nunua alizeti. Ndio biashara inayoweza. Hii kazi ni hatari sana. Mchungaji sio kazi rahisi. Karibu kila mahali ninakopita unakuta mtu anakuambia mzee mimi nataka kuacha uchungaji.
mimi nataka kuacha uchungaji. Ni nini ndugu asema hataa mzee, mimi nataka kuacha nini? Uchungaji. Ukikuta mtu anakimbilia uchungaji, sio. Huyo mkimbie. Yaani mkatae na umkimbie. Sio mchungaji. Hallelujah. Asante. Tunaenda kumwekea mikono, tutaomba maombi madogo, lakini Mungu ataenda kufanya yaliyo sawa, kwa sababu ni mtu wake huyo. Basi tutaweka mikono yetu juu ya mpendwa wetu, na tusimameni wapendwa wengine wote, kwa heshima ya Mungu wetu. Mungu mpenzi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, hapa mbele yetu yuko mpendwa wetu ambaye Bwana hakika unataka umdhihirishe na kumthibitisha ya kwamba ni mtumishi wako. Huenda amepita katika changamoto nyingi zimemkatisha tamaa na kumvunja moyo, lakini bado kamwambia inuka unitumikie. Mungu mpenzi, hapa wahudumu wako, kwa sababu wanaamini kabisa katika jambo hili, hawakuona shida kuja kuweka mikono juu ya mpendo wao. Mungu mpenzi, ni maombi yetu kwamba Baba utamtia nguvu na utamwekea ujasiri kwa kabila ya simba wa Yuda. Hataogopa, hatarudi nyuma. Bwana, tunakusihi umjalie kukemea, kukaripia, kuonya kwa uvumilivu wote, kama tu vile Paulo alivyotuma salamu kwa Timotheo. Mungu, tunakuomba umbariki mpendo wetu, umjaze kwa Roho Mtakatifu, jaze kipimo chake kijae na kufurika, na ukampe mafunuo makubwa ya ajabu ya ujumbe huu, ili apate kuongoza kanisa lako katika haki, na mwisho wa siku Bwana likapata kushinda. Tunakuomba Bwana wetu Yesu Kristo kwamba utamlinda na kumtunza dhidi ya adui ibilisi, yule Lucifer, nyoka wa kale yule, asiwe na chochote cha kudhuru ama maisha yake ama hali yake ya kiroho kwa jinsi yoyote ile. Bwana, jalia awe na ushirika nawe kila wakati, awe na muda mwingi wa maombi kuliko muda mwingi wa kuzungumza. Mtenge kabisa Bwana, na ajitenge kabisa mwenyewe na kila kitu, ewe Bwana, ili aweze kufanya ushirika na wewe. Baba, watumishi wako wameweka mikono juu yake, tumeweka mikono kama neno lilivyoagiza, tumemwekea mikono katika kumweka. Tunaomba Bwana kwamba utampokea na utamkubali. Acha Roho Mtakatifu amchukue kuanzia sasa na akamuongoze katika safari iliyosalia. Nasi kwa ishara ya mikono hii ni kibali chetu kwake kwamba tutafanya kazi naye bega kwa bega, katika Baba kuileta ile injili iliyobarikiwa na kuwafikishia watu wako. Mbariki hata kwa afya njema pamoja na nguvu, na ukashughulikie kila mahitaji yake Bwana, yawe ya kimwili ama ya kiroho. Shughulika naye Baba, tunapomkabidhi mikononi mwako sasa Baba, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba.